I didn't do. Trying to move on, but I can't. No, I can't imagine being someone else's man. Girl, I tried a million times to get you off my mind. It's not that easy. Acha kutingisha kiti please. Yani hii nyumba hatuwezi tu enjoy. Nasoma tafadhali. Unakazua ni kama niko church. Unasoma asifu unaenda kufanya exam ya kitabu. Wewe una chat unaenda kutengeneza simu za iPhone? But are you allowed to go down? Next time you want to tell a joke, just appear. You yourself are a joke. Oh, you have a chapter in the room. Says you can have a zot. Ni let's say a duvet, by the way. Lakini bado umeleta. Rada. Unajifanya roho ngumu. Kumbe weekly. Kwa hiki sasa unzavunja moyo bana. Ai! Hapana, siwezi jitesa hivi. Ai, mi siwezi jimiza kwa hii nyumba. Na kuna bed. Mbani, mshita ugani hivi. Ni nini wewe? Huwezi stress. Tu, mimi siwezi lala kwa hiyo kiti. Wewe nivunje moyo alafu kiti chako pia kinivunje ni shingo. Ai. Please. Ah, the better. It is what it is. Nakwambia mashetani gani hizi Mungu alichiletea hizi. Hapa. Ndio tuma date shetani. Nishukua nyumba na kan kama tunalala hapa. Ni mtu gani umotori? Huko hata moyo inaweza vunjikia kwa hii kiti. Siwezi jiumiza kwa hii nyumba. We, ni nini? Nani siwezi jiumiza kwa hii nyumba. Yo, Abana! Yo, Abana! Yo, Abana! Yo, Abana!